kusifiwa anaenda anaharibu kazi. Ama namna gani jameni? Tuwasifu na nikuambia njia bado ni ndefu, kuna kazi mingi ya kufanya. Kwa hivyo that you of Kiambu County, if you can afford, please let us all endeavor to support and to enable our struggling neighbors. And with those pia itaongeza maarifa kwa mitaa zetu. Kwa vile hizo kabla, hiyo kabro zenye wanatengeneza, tutazitumia wale vijana hao hao na wale wako mitaani ndio watatumia hizo kabro. Kitu ya kufurahia kwenye kazi yetu ya Bursary. Nataka kwa vile sitaki kuongea mambo mengi, nikigusia tu haya masomo, niseme ya kwamba sisi kama serikali tuliingia kwenye, mimi nilipopata kiti nikawaambia vile mnavyojua, kwa vile hata nyinyi ni wazazi hapa kwenye kaunti yetu ya Kiambu, na nyinyi ni wana ni wakazi na wakaaji wa Kiambu, mnajua hakuna mahali tumewahi kupeana bursary ikasemekana imetosha. Kila saa hata nyinyi pamoja na hao waheshimiwa wako hapa, kuna wakati tulikuwa tunapeana bursary, watu wakikuja kupeana bursary hata unaogopa kwenda, kwa vile unajua watu watatokea wazazi 2000 na kila mtu anataka bursary. Tukasema tutaanza kuongeza bursary ya 2023, tukasema tunaweka bursary milioni 300. Hiyo milioni 300 tushapeana. Tuko na kama wodi 6 ambazo nimeona hapa bado zao hawajapokea, kwa vile hatuko tumefika kule na tuko nazo hapa. Yule MC amefika hapa, tutakabidhi pamoja na kamati yake waende wamalizie kule kwenye shughuli huko mtaani. Mwaka huu wa 2024 tulisema sasa tunapiga tena hatua juu kwa ile ngazi. Bursary tumeongeza tena kutoka ile 300 million, sasa tunapeana 500 million kwa huu mwaka. Hii bursary yenye tumeweka hapa hii iko ya shilingi milioni 200. Mwezi wa 6 tunarudi hapa mnachukua milioni 100, mwezi wa 8 mnarudi tunachukua milioni 100, na Desemba tunachukua tena milioni 100. Hivyo ni kutoshelesha ile 500 million. Si ati ni kitu yenye mwanakamati ati utafurahia sana kwa vile kuna kitu yenye utapeleka nyumbani zaidi, lakini ile kitu inatufurahisha ni kujua ya kwamba wale wazazi wetu, dada zetu, ndugu zetu ambao wako kule wana mahitaji kubwa, sasa tunaweza kuangalia macho kwa macho na kujua tumeleta suluhisho afadhali kuliko vile imekuwa mbeleni. Na kwa hivyo nataka niwaahidi pia siku ya leo ya kwamba majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukifikia mwaka tunaoenda 2025, hii bursary tunairukisha tena hatua nyingine tugonge 700 million. Tukifika mwaka wa 2026, I have no doubt ya kwamba bursary ya Kiambu tutakuwa tumeweka 1 billion ya kupatia watu wetu. Ninatojea sana siku ambaye natarajia na juu itafika hivi karibuni, tukimaliza hiyo 2026, when the county government of Kiambu will take the first initiative to declare all secondary school day scholars free because the county government will pay. Na sisi tuko tayari kupiga hatua za kubadilisha. Wakati nilisema